Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa amesema ipo haja ya kukaza kamba kuhusiana na sheria zinazotoa adhabu kwa wanaoendeleza dhulma za kijinsia. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga alikoongoza zoezi la kukabidhi kituo cha kuwastiri waathiriwa wa dhulma za kijinsia, Jumwa amesema sheria hizo zinaonekana sana zikiwakinga wanawake ilhali wanaume pia hupitia madhila. Aidha, utumizi wa pombe haramu pia umelaumiwa kwa kuchangia katika visa vya dhulma za kijinsia. Kituo kilichojengwa eneo la Vukoli ni cha nne humu nchini, huku wito ukitolewa kwa serikali kuu kuongeza mgao wa fedha za ngafu. Takwimu za dhulma za kijinsia katika jamii zimekuwa za kuhofisha, huku mikakati ikizidi kuwekwa angaa kuzuia au kuwasaidia waathiriwa, iwe ubakaji au kushambuliwa na kujeruhiwa na wapendwa wao. Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa akiwa kaunti ya Vihiga amesisitiza mojawapo wa ajenda za Rais William Ruto ni kuhakikisha usawa wa kijinsia na usalama hasa kwa wanawake, kwani japo jinsia zote hurekodi madhila dhidi yao, wanawake wanaonekana kuwa hatarini zaidi. Sisi tunaongea, sisi wakina mama. Tukipigwa sisi hatunyamazi. Tukidhulumiwa sisi hatunyamazi. Lakini kina baba, munaona aibu, hamutaki kuongea. Na ndio maana mnaumia, lakini sheria ni ile moja inayomlinda mama, itakulinda paka wewe baba. Akizungumza alipoongoza zoezi la kuzindua rasmi na kukabidhi kwa serikali ya kaunti kituo cha kuwasetiri waathiriwa wa dhulma za kijinsia ambacho ni cha nne nchini, Jumwa aidha ametaja kero ya pombe haramu kama mojawapo ya vichocheo vya hulka hii. Uozo katika jamii aidha ukilaumiwa kwa kukosekana ushauri na saha, kando na watoto hasa wa kike kuwa katika hatari nyakati zote, hata mahala ambapo wangepata hifadhi kama vile vituo vya polisi. Unapata mtu amekatwa mkono, unapata mtu fulani ameweka kisu chini ya kitanda, chini ya pilo, na anasema wewe nitakuua siku moja, wewe nitakuua siku moja. Hiyo GBV center ni ya kuprevent atrocities kama hizo. Si ati sasa ifanyike ndio watu waende pale, lakini sababu kuna watu wahuni, watu wabaya, lazima ikuwepo, sababu ikiweza fanyika bahati mbaya mtu aweze kukua na mahali pa kufanya nini? Pakwenda. Ulawiti pia ukitajwa kama ulioongezeka, ila waathiriwa huishia kunyamaza huku wakiumia kutokana na uoga wa kusimangwa. Good morning. Hata hivyo wanasema haya yanaweza kuafikiwa tu iwapo mgao wa fedha wa ngafu utaongezwa. Kwa hivyo hii pesa ya ngafu inafanya kazi, waziri, hii pesa sio mchezo. Ni kidogo, yes. Vile tunalia ziongezwe, tafadhali enda ambia rais alituongeza 1 billion, pia akipenda next atuongeze billion nyingine na nyingine, ama atupatie county women reps pesa the same as constituency MPs. Msukumo huo aidha umeelekezwa kwa uwakilishi wa kisiasa, magavana wa kike kwa sasa wakiwa 7, lengo lao sasa likiwa 16 katika uchaguzi ujao. Alan Wachanda, KTN News. Mtazamaji, kwenye makala yetu maalum tunazamia swala la ujenzi wa barabara ya Maumau iliyopendekezwa kupita katika mbuga ya Abadeas, huku baadhi ya wakaazi na wakuu serikalini wakiunga mkono ujenzi wa barabara hiyo. Wana mazingira wanakosa ama wanakosoa wakisema barabara hiyo kupitia katikati mwa mbuga ya wanyama kutakuwa na madhara makubwa kwa mazingira, na badala yake wanapendekeza njia mbadala wanayosema itakuwa na manufaa makubwa. Clement Masombo alizuru hifadhi ya Abadeas na kuzungumza na wadau kutoka pande zote mbili na kuandaa makala yafuatayo ya kilio cha Abadeas. Na mtazamaji, nitakuwa nakuletea makala hayo hapo baadaye. Kwa sasa natamatisha taarifa hizi za yanayojiri kufikia hapo. Shukrani kwa kutazama hadi tamati na kusihi sana uendelee kusalia kwenye KTN News. Nitakuwa napokeza usukani kwa mwenzangu Fatia Mohamed Nur akichukua matangazo haya kwa lugha ya Kimombo. Nimekuwa kwa Hadia Mwasiwa akiridhia Maulana, kesho tena.